tunafahamu kwamba uchaguzi wa mwaka 2025 unatofautiana pengine na chaguzi nyingi zilizopita, kwa sababu ni uchaguzi ambao unafanyika baada ya chaguzi 3 kuharibiwa: uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka 2019, uchaguzi mkuu wa mwaka 2020 na uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka 2024. Halmashauri kuu ya chama chetu ilikutana tarehe 23 ya mwezi Februari na kupokea ripoti ya hali ya kisiasa hapa nchini na hasa mwenendo wa uchaguzi wa serikali za mitaa. Ikumbukwe kwamba uchaguzi wa serikali za mitaa ulifanyika baada ya jitihada ambazo zilifanywa kwa sehemu kubwa kwa kuongozwa na chama chetu za kuona uwezekano wa kupata mageuzi makubwa ya kisiasa kwenye nchi yetu. Tulipita kipindi cha kiza cha miaka 6 ya utawala wa awamu ya 5 wa Rais Magufuli, ambapo pamoja na mambo mengine ni tulishuhudia kuporomoka kwa demokrasia kwa kiwango kikubwa sana. Rais Samia alipokuja alisema kwamba anataka tuanze upya, na nyote mnafahamu kulikuwa na falsafa maarufu ya 4R ambayo iliimbwa kila kona ya nchi yetu, na kwa kweli ilipokelewa kama ni mwangu wa mabadiliko ya aina ya siasa katika taifa letu. Na ACT Wazalendo iliamua kuchip in, na wakati Rais Samia anaingia tulikuwa tunaiongoza TCD, kituo cha demokrasia hapa Tanzania, tukakutana na wadau wote, na kwa kweli mwisho wa siku tukapata kikosi kazi ambacho kilikuja na mapendekezo ya mabadiliko gani ya msingi ambayo yanapaswa kufanywa ili tuwe na demokrasia ambayo inaweza kujenga heshima na nidhamu ya uendeshaji wa taifa letu. Ni bahati mbaya sana mwenendo wa uchaguzi wa serikali za mitaa ulihitimisha kuwa heshima na thamani ya kura ya Mtanzania imekwisha kabisa katika nchi yetu. Tumekuwa na chaguzi ambazo wanaoamua ni vyombo vya dola. Wananchi wamekuwa ni rubber stamp, wamekuwa ni watu wanaofanywa kama wanasesere washiriki kwenye chaguzi ili dola itangaze nani ni kiongozi. Matokeo yake tuna madiwani leo zaidi ya 800 kwenye nchi yetu hawakupigiwa kura na mtu yeyote kwa sababu ya mwenendo wa uharibifu wakati wa uchaguzi. Tuna wabunge 28 hapa nchini akiwemo Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambao hawakupigiwa kura na Mtanzania yeyote, lakini ni wabunge wetu. Nyuma ya pazia ya wao kuwa ni wabunge waliopita bila kupingwa, kuna walemavu. Kwa mfano, jimbo la Waziri Mkuu limeacha walemavu wengi, wakiwemo wagombea wetu, wagombea wetu wawili waliokuwa ni watiania wa ubunge kwenye jimbo la Ruangwa walipigwa. Mmoja alipigwa mapanga siku moja kabla ya kura za maoni, na mwingine akatekwa baada ya kura za maoni. Akatekwa kutoka Ruangwa, akapigwa vibaya sana, akaja kutupwa katika misitu ya Mkuranga akiwa ametobolewa kwenye mshipa wake mkubwa wa damu zinatoka. Ni kama vile walikuwa wamemtupa msituni wakitegemea afe na isijulikane hatima yake. Ni kwa sababu tu ya nusura ya Mwenyezi Mungu yule mtu akapatikana. Ndugu yetu Ng'ombo, baada ya kumchukua kumleta tu Dar es Salaam, OCD wa Temeke akawa ndio mwenyeji wake. Yaani amekuja kumpokea, sasa matibabu tutasimamia sisi. Na kuanzia hapo wakata mawasiliano na watu wengine wote ili yeye asimamie. Matokeo yake chaguzi zimekuwa ni mwanzo wa hofu na mashaka. Na kile kilichotokea kwenye serikali za mitaa kilikuwa kinahitimisha hayo mashaka tuliokuwa nayo. Sasa halmashauri kuu baada ya kupitia hiyo ripoti iliamua mambo yafuatayo. Moja, iliona kuwa iachane na kuendelea kufikiri kuhusiana na hadaa za Rais Samia za 4R, kudhani kwamba kutakuwa na masuala ya mazungumzo yakaleta hitimisho lililokuwa jema kama ambavyo sote tulilitarajia. Na hivyo halmashauri kuu ikaamua kwamba tuendeni kwenye siasa za mapambano, na kwa pamoja tukakubaliana kuwa tuanzishe Operation Linda Demokrasia. Operation Linda Demokrasia ni vuguvugu la mapambano linaloanzishwa na chama chetu ili kuwahusisha wananchi kwenye kurejesha heshima na thamani ya kura ya raia wa Tanzania. Na kwa hiyo leo tumekutana ili kwa pamoja kwanza kuwapa ufafanuzi mzuri juu ya kile ambacho kinamaanishwa na Operation Linda Demokrasia. Kwa maana kwenye Operation Linda Demokrasia tunakwenda kuwashirikisha wananchi wote kuwa ni sehemu ya vuguvugu la mapambano ya kulinda heshima na thamani ya kura.
tunataka watu wakitoka hapa waelewe kuwa ACT Wazalendo imeamua kuongoza mapambano ya Watanzania ili kuhakikisha kwamba kura ya kila Mtanzania inahesabiwa na ina maana, ina thamani na inaamua nani awe kiongozi wa nchi hii. Tutaendelea kukumbushana kwamba wajibu namba moja wa raia yeyote katika taifa lake ni kulinda demokrasia ya nchi yake. Kitu pekee ambacho kinamtofautisha mtu kuwa raia wa nchi na kuwa sio raia ni uwezo wake wa kuamua nani awe kiongozi wa nchi hiyo. Wazee wetu walipigana, na ninyi mnatoka kwenye ukanda wa Pwani ambao historia inaonyesha akina Abushiri bin Salim waliendesha mapambano makubwa ya kupigania ustawi wa nchi hii. Lakini kulikuwa na wapambanaji wakubwa akina Bibi Titi Mohamed ambao walipigana kwa ajili ya ustawi wa taifa hili. Ukiwauliza wale wote kwa nini waliamua kupigana, kwa nini wengine walipoteza uhai wao, kwa nini watu waliacha maisha yao ya kawaida wakaamua kuingia kwenye mapambano, watakwambia kwamba ili kuwa na uwezo wa kuamua nani awe kiongozi wa nchi yetu. Kwa nyuma ya makaburi ya wapiganaji wazalendo wa nchi hii kulikuwa na dhamira madhubuti ya kuhakikisha kwamba raia wa Tanganyika, raia wa Tanzania anakuwa na uwezo wa kuamua nani awe kiongozi wa nchi yake. Kwa namna yoyote ile, kitendo cha kuminya demokrasia na kuifanya kura ya mwananchi isiamue hatima ya Mtanzania ni kitendo kinachomgeuza raia kuwa mtumwa kwenye taifa lake. ACT Wazalendo inasema jambo hili halikubaliki, na ndio maana tuna operation Linda Demokrasia. Ninyi kama viongozi mko hapa kwa ajili ya kwanza kupata tafsiri hii, lakini kwenda kuhakikisha kuwa tunapokwenda kwenye uchaguzi wa mwaka 2025 ni uchaguzi wa kwenda kupigania heshima na thamani ya kura. Uchaguzi huu ACT Wazalendo inauchukulia kuwa ni uwanja wa mapambano, uwanja wa kupigania heshima na thamani ya kura ya Mtanzania. Uchaguzi ndio platform pekee ambapo mijadala ya demokrasia, mijadala ya kupigania haki, mijadala ya kusahihisha makosa yaliyopo kwenye mifumo imetumika kwenye nchi nyingi kurekebisha mwenendo wa demokrasia kwenye nchi zao. Tunayo mifano ya nchi kama vile Kenya ambapo wananchi walitoka kwenye uchaguzi mwaka 2007 wakaona hujuma waliofanyiwa, wakajihamasisha kuhakikisha kwamba wanalinda thamani na heshima ya kura yao, wakapata serikali ya umoja wa kitaifa ambayo hatimaye iliwaletea katiba mpya, iliwaletea tume huru ya uchaguzi. Mafunzo haya yanatoa mwongozo wa wajibu wa kiuongozi ambao tunapaswa kuubeba, wa kuhakikisha kuwa Watanzania hawawi sehemu ya watu ambao wanalia kwenye nchi yao, watu ambao wanashuhudia nchi yao ikiharibiwa na wao wakigeuka watumwa kwenye taifa lao bila kuchukua hatua yoyote. Tunataka kuona katika nchi yetu Watanzania wanalinda heshima na thamani ya kura yao, na ninyi kama viongozi mnao wajibu mkubwa wa kwenda kuhakikisha kwamba jambo hili linapata uongozi unaostahiki na Watanzania wanasimama kwa maslahi ya taifa lao. Kwa ni imani yangu baada ya mafunzo haya kuwa mmeyapata, mtakwenda kila kata, kila jimbo kwenye mikoa yetu yote minne ya kanda ya Pwani kuhakikisha kwamba tunao wapambanaji wazuri watakaosimama kuongoza mapambano haya, na tunauchukulia uchaguzi wa mwaka 2025 kama uwanja wa mapambano ya kupigania heshima na thamani ya kura. Tunajua hali ya mazingira tuliyokuwa nayo, lakini tunaamini pia hali hii haiwezi kuondoka kwa kuongeza sauti za vilio. Hali hii haiwezi kuondoka kwa kuwa na makundi yaliyokata tamaa. Hali hii haiwezi kuondoka kwa kumwacha yule anayesababisha abaki peke yake aamue hatima ya taifa letu. Ni wajibu wetu kama viongozi kuyatumia mafunzo tuliyoyapata kuhakikisha kwamba wananchi wanaijua haki yao, wanasimama kwa umadhubuti mkubwa, na tunapata demokrasia ambayo ni zao la mapambano ya raia wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni wajibu wetu kama vile walivyofanya wazee wetu
kuhakikisha kwamba sisi katika nchi hii hatui sehemu ya watu ambao tunashuhudia yale yanayotokea, bali tunakuwa ni sehemu ya watu ambao tunaamua nini kitokee kwenye nchi yetu. Tunataka lazima tuwe na rais ambaye anawajibika kwa raia, kwa sababu ni raia waliomchagua na raia wanaweza kumwajibisha kama atakwenda kinyume na matarajio yao. Tunataka tuende kwenye uchaguzi ambao wananchi watautumia kumchagua mbunge na wanajua kwamba wana uwezo wa kumwajibisha huyo mbunge kama atakwenda kinyume na matarajio yao. Wananchi wataamua kumchagua diwani ambaye wataweza kumwajibisha na kuweka misingi imara ya uwajibikaji katika nchi yetu. Kila taifa ambalo utawala wake ulipoteza uwezo wa kufuata utaratibu unaotoa fursa ya kuheshimiwa kwa raia wake, wajibu namba moja wa raia ilikuwa ni kurejesha utaratibu utakaorejesha hadhi na heshima yao kama raia. Mazingira tuliyokuwa nayo katika nchi yetu yanahitaji raia wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania warejeshe utaratibu madhubuti wa kupata viongozi wao, lakini pia kuamua nani ni kiongozi kwenye nchi yao. Wajibu huu hauwezi kupatikana kokote isipokuwa kwa kupiganiwa na raia. Sisi tumekutana hapa ili kutoa mafunzo ya namna ya kuwaandaa Watanzania kupigania heshima na thamani ya kura yao. Kwa hiyo ni matarajio yangu ninyi kama viongozi mkitoka hapa mtakwenda kusimama, mtakwenda kutoa maelekezo, mtakaa katika mazingira ya kimkakati kuhakikisha kuwa hakuna hata sehemu moja mapambano haya hayatofanyika. Mapambano haya ni ya Watanzania, mapambano ambayo yanatarajia yatatoa tija kwa kila mmoja, na sisi tunaamini kuwa kwa kufanya hivi thamani ya kura ya nchi hii itakuwa imelindwa. Kwa hiyo ninadhani tukitoka hapa tutakwenda kuyafanyia kazi. Tukitoka hapa Watanzania watakuwa ni sehemu ya wale ambao watakuwa wanufaika wa kupata mwongozo huu. Na ikumbukwe, wajibu huu tunaoutoa sio wajibu unaoenda kufanywa kwa mara ya kwanza. Nchi hii imeshuhudia Watanzania wakisimamia hadhi na heshima yao, na ilifika wakati Chama cha Mapinduzi wafuasi wake, kwa sababu ya makosa yaliyofanywa na Chama cha Mapinduzi, walikuwa hawana uwezo hata wa kuvaa sare mitaani. Kwa nini hawakuwa na uwezo wa kuvaa sare mitaani? Ni kwa sababu Watanzania waliwazomea kama ni sehemu ya matendo ya wizi kwenye nchi yetu, ni sehemu ya matendo ya ufisadi kwenye nchi yetu. Lakini Watanzania walisimama imara kuhakikisha kwamba pale wanapomchagua kiongozi mbadala anatangazwa. Wajibu wetu ni kwenda kuiambia jamii kuwa lazima turejee hapo. Tufike mahala yule anayemuibia Mtanzania kura atafakari mara mbili kwamba akishaiba atakwenda kuishi na huyu Mtanzania au atatafuta nchi nyingine ya kukaa. Kwa sababu mtu yeyote ambaye anakuibia uwezo wa kuamua nani awe kiongozi wako ni mtu ambaye anafanya jaribio la kugeuza kuwa mtumwa kwenye taifa lako. Tunapaswa kwenda kuwaongoza Watanzania kukataa kufanywa watumwa kwenye taifa lao, na majeshi yetu hasa jeshi la polisi na idara ya usalama wa taifa yawe ni sehemu ya kulinda mchakato wa kiraia wa uchaguzi, yasiwe ni sehemu ya watekaji wa mchakato wa kidemokrasia na kugeuza kuwa ni mchakato wa kijeshi, kuweka viongozi ambao wanaungwa mkono na majeshi badala ya kuungwa mkono na raia. Tunataka tuwe na rais ambaye Watanzania watajivunia kuwa naye. Tunataka kuwa na mbunge ambaye Watanzania watajivunia kuwa naye. Tunataka kuwa na diwani ambaye Watanzania watajivunia kuwa naye. Na sisi tunakwenda kuwaongoza Watanzania kutokubali kwa namna yoyote ile kuwekewa viongozi ambao hawakuwachagua. Ninawashukuruni sana. Ninaamini mtatumia fursa hii ya mafunzo kwenda kuwaandaa wapiganaji kwenye kata, kwenye majimbo, lakini pia kwenda kuwaandaa Watanzania kulinda heshima na thamani ya taifa lao, na kuwakumbusha Watanzania kwamba hakuna atakayekuja kupigania heshima na thamani ya kura isipokuwa Watanzania wenyewe. Nawashukuruni sana, asanteni sana.